Shabas, tuombe dua wallahi na si wengine tuna safari. Lakini dakika tatu Shabas kabla ya kuomba dua. Dakika tatu kwanza nataka nimkabidhi mwanafunzi wangu. Shekhe umsikilize na yeye vitu vyake. Dakika tatu tu akishamaliza inshallah tupate dua kutoka kwako. Sheikh Kisede, karibu inshallah. Kisede anaitwa Kisede. Kisede. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الكريم صلى الله عليه وسلم. ndugu zangu watukufu Islam, nafikiri muda umekwenda. Kwanza ninawapeni pongezi kwa kila mmoja ambaye kabahatika kuweza kuchangia, na nina uhakika kwamba yeyote ambaye katoa msaada wake anacho cha kuifanyia nyumbani, alikuwa na programu ya kufanya kwa ajili ya kiwango chake, lakini leo anasema acha mimi nimpelekee Allah. Mtume anasema thalathun man kunna fihi wajadahala wata al-iman, mambo matatu atakayokuwa nayo muislamu huyo atakuwa amepata kujua ladha ya iman. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mima siwahuma. Ya kwanza mtume akasema ni yule mwenye kumpenda Mungu na mtume kwa mahaba makubwa katika nafsi yake zaidi ya kila kitu. Yani unampenda Mungu na mtume zaidi ya mama yako, unampenda Mungu na mtume zaidi ya baba yako, zaidi ya shughuli zako, zaidi ya kaka yako, zaidi ya mtoto wako, zaidi ya kazi yako, mpaka zaidi ya nafsi yako. Unafanya kwa sababu ya Allah, unajinyima lakini unakuja kumpa Allah. Basi iwe sababu ya Mungu kukuzidishia maradufu na maradufu, iwe sababu ya Mungu kukutengenezea kile ambacho kimekuharibikia, iwe sababu ya maradhi uliokuwa nayo upate dawa ya kuponya maradhi yako, na kama kazi ulikuwa huna basi Mungu akuletee kazi, na kama ulikuwa na matatizo ambayo ni siri yako basi Mungu akuondolee matatizo yako, na sote Mwenyezi Mungu atuzidishie kila la kheri. Nataka dakika kama 10-15 niweze kuzungumza jambo ili mpate kujua tunakwenda wapi Waislamu na tunatoka wapi. Cha kwanza jueni hivi, tumekwisha pata neema ya kuwa Waislamu. Wakati sisi tumebahatika Uislamu, tuufanyie kazi huu Uislamu wetu, kwa sababu katika kuufanyia kazi itatusababishia baada ya kufa kwetu Mwenyezi Mungu atutengenezee akhera. Tunamwomba Allah tujalie tuwe miongoni mwa wale waliotengenezewa akhera baada ya kufa kwao. Allahumma amin. Anasema Bwana Mtume Muhammad, man la yahtama bi amri almuslimina falaysa minhu, asiyeshughulikia yale niliyokuja nayo mimi Muhammad, huyo haiko miongoni mwa waumini. Aliyokuja nacho mtume ni nini? Ni Uislamu. Tushughulikie Uislamu wetu, kwa sababu mbinu wanazozitumia ndugu zetu zinasababisha watu wengi kudhoofika imani. Wakati mimi niko kwetu Kongo, nikasikia napigiwa simu, bwana Kesede njoo, mtoto wa miaka 18 ananipigia simu, nini bwana mdogo, njoo papa Kesede, hapa mama yangu ameritadi na wadada zangu wawili wameritadi. Subhanallah, ni kitu ambacho huwa mimi sitaki kusikia. Mtu anaritadi kwa sababu gani? Hapo kwa hapo nikachukua pikipiki nikaenda. Ni mama maarufu anayefahamika, tena ni mmoja katika viongozi wa kina mama karitadi. Mimi ninafika pale nakutana kuna wageni watatu, wawili wa Tanzania na mwenyeji wao ni mmoja. Mmoja anaitwa Isa Ibrahim, mwingine anaitwa Haruna. Wote wanasema walikuwa mashekhe. Isa Ibrahim alikuwa shekhe pale Kigoma, Haruna alikuwa ni shekhe hapa Da, na wote walikuwa na misikiti kama wanavyodai wao. Mimi nafika nakutana kweli kuna beseni ya maji, wamekwisha ingia ndani ya ubatizo. Kilichowafanya wao wabatizwe ni kitu gani? Na ndicho kitu ambacho kesho na wewe kitaritadisha mke wako na watoto wako na familia yako. Sikiliza kilichowaritadisha, alafu tuingie katika hadithi hii aliyosema mtume, msiposhughulikia kile nilichokuwa nacho, nilichokuja nacho, mtakuwa mbali sana na umma wa mtume Muhammad. Mimi nafika pale nikatoa salamu, mama akitikia salamu. Nikamuuliza mama, mbona nasikia umeritadi mama yangu, nini imetokea? Mama kanambia kilichotokea
uliza hawa waalimu wenzako wamenambia kitu ambacho mashekhe wa ulimwengu mzima wanatuficha sisi Waislamu, kumbe maskini tuko tunamwabudu shetani bila kujua, na mashekhe wanatufundisha vya uongo wanatuficha kama sisi tunapomsujudia Mwenyezi Mungu, kumbe tuko tunamsujudia shetani, hatumsujudii Mungu muumbaji. Ili utake kujua, basi waulize wenzako, hawa ni waalimu. Mimi sina la kusema, lakini kwa taarifa yako bwana Kesede, nimekwisha acha Uislamu, na mimi na watoto wangu wawili, mabinti zangu wawili, lakini huyu kijana ndio bado anafanya ukakamavu. Nikamwambia asante mama, lako limekwisha. Nikawaelekea sasa wale wageni mapasta wawili. Jamaa, karibuni. Nimepata habari kwamba nyinyi kuna maneno mmemzungumzia mama mpaka inamtoa katika Uislamu na familia yake. Ebu na mimi nifahamisheni. Waislamu, kwanza mnisamehe kwa Kiswahili changu. Kiswahili changu ni kibovu. Ninakokosea kwa Kiswahili, basi mvumilie na mjilazimishe kunielewa. Tuseme inshallah. Pastor Isa Ibrahim akachukua kauli. Akasema bwana Kesede, tulikuwa tunakusikia na tuko Tanzania, lakini tulikuwa bado hatujabahatika kuweza kuonana. Maadamu leo tunakuona na umekwisha poteza umma wa Kikristo muda mrefu kuwadanganya kwamba Uislamu ndio dini ya haki, kumbe ni uongo. Sasa leo tumebahatisha kukuona, na mimi tulikuwa waalimu wa Kiislamu wenzako, lakini leo tumesha acha Uislamu. Na kilichotufanya sisi tuache Uislamu ndicho kinachomfanya huyu mama aache Uislamu na watoto wake. Na wewe kama kweli uko mtu unania njema, inawezekana tutakapokufahamisha hiki kitu na wewe utaacha Uislamu, na tunakuombea kwa Bwana Yesu akupokee baada ya kuacha Uislamu wako. Mimi nikasema senti, nitaacha Uislamu, lakini hicho mnachonambia kipatikane kwa ushahidi. Wakasema usii na wasiwasi. Sasa sikiliza, utoe hapa ahadi, utakapopata ushahidi kwa uhakika wake kwamba Waislamu wanaabudu shetani kila wanapokwenda misikitini, utampokea Yesu? Nikamwambia niko tayari. Assent. Wakaanza. Mmoja akasema mimi naitwa Isa Ibrahim, nilikuwa shekhe nikisimamia misikiti saba Kigoma. Mwingine akasema na mimi naitwa Haruna, nilikuwa shekhe nasimamia misikiti mitatu Dar es Salaam, lakini tumeacha Uislamu ndio tunakuja Kongo kwa ajili ya kudhoofisha imani ya uongo ya Uislamu ya kudai kwamba wao wanamwabudu Mungu kumbe hawamwabudu Mungu. Isa Ibrahimu akachukua kauli. Akasema bwana Kesede, mnapoingia misikitini kusali, kichwa chenu huwa mnakiweka wapi? Nikamwambia kichwa chetu tunakiweka chini katika kumsujudia Mwenyezi Mungu muumbaji wa mbingu na ardhi. Akasema assent. Akapiga Ufunuo 12:7 mpaka 9. Inasema huko juu mbinguni kulikuwa vita ya watakatifu, vita ya malaika wakimpiga shetani. Malaika wakamshinda ibilisi. Walipomshinda ibilisi huko mbinguni, wakamtupa ibilisi chini. Kwa hiyo makao makuu ya ibilisi ni hapa chini. Aha. Kama makao makuu ya ibilisi ni hapa chini, je, Waislamu mnapotia vichwa vyenu chini na hapo chini ndio makao makuu ya ibilisi, mnakuwa mnamwabudu nani? Kabla mimi sijajibu hapo kwa hapo, ule mama ule akachukua kauli, shetani. Nikamwambia mama, wewe usiseme, acha wamalize. Nikamwambia baba, maliza, mimi bado nakusikiliza ili na mimi niache Uislamu niende kwa Yesu. Wakasema mnakuwa mnamwabudu shetani, kwa sababu mnapotia kichwa chini na hapo hapo mnapotia ndio makao makuu ya shetani, mnamwabudu nani? Bwana Kesede, kwa mkweli ni shetani. Lakini sisi wa Kristo, ndio sababu tunapokuwa tunamwabudu Mungu hatuashirie kutia kichwa chini, kwa sababu tuishagafunzwa mbele ya wakati kama ndio makao makuu ya shetani. Ukitia kichwa chini unakuwa umemsujudia shetani. Dunia nzima Waislamu hawana ibada zaidi ya kutia kichwa chini. Walikuwa wanadhania kwamba wanamwabudu Mungu, kumbe mashekhe wanawapoteza, na mashekhe wengine maskini nao hawajui. Ukitia kichwa chini unamsujudia shetani. Ndio maana sisi wa Kristo katika kuabudu kwetu, Zaburi 115:3 inasema hakika Mungu wetu yuko juu mbinguni. Ndio maana sisi wa Kristo wa ulimwengu mzima tunapoabudu tunaashiria mikono yetu mbinguni, tukimaanisha kama Mungu wetu hayuko chini, yuko wapi? Mbinguni.
Ndiyo sababu Waislamu acheni Uislamu, muache kumwabudu shetani, mumpokee Bwana Yesu, muanze kumwabudu Mungu wa mbinguni kwa kuashiria mikono yetu juu mbinguni. Uko tayari kubatizwa? Nikamwambia sasa nimeelewa. Sasa bwana, nikachukua kauli nikasema kabla sijabatizwa kwanza mimi naelewa kumbe Waislamu wanapotia kichwa chini wanamsujudia shetani. Bwana nilikuwa sijui kitu kama hicho, lakini leo mimi nimekijua. Lakini kabla hamjanibatiza mtakuwa tayari mimi niulize ili nipate kuelewa zaidi? Wanasema na tutakapo kujibu na wewe utabatizwa. Nikasema kabisa nitaingia ndani ya maji. Wakanipa fursa niweze kuuliza. La kwanza nikasema, sasa bwana, kuabudu kichwa chini kwa Uislamu leo umetufundisha kwamba ni kumsujudia ibilisi. Sasa ninachokumbuka nataka nifahamishwe, 17:1-3 mwanzo, Ibrahimu aliabudu akatia uso chini. 48:12 mwanzo, Nabii Yusufu alikuwa akiabudu anatia uso chini. 19:1 mwanzo, Nabii Luti alikuwa anaabudu anatia uso chini. 24:48 mwanzo, Ibrahimu na familia yake walikuwa wakiabudu wanatia uso chini. Kutoka 34:8, Nabii Musa alikuwa akiabudu anatia uso wake chini. Yoshua 5:14, Yoshua alipotokea ibada yake alikuwa anaabudu akatia uso chini. Waamuzi 13:20, Manoa na mke wake walipoabudu waliabudu wakatia uso wao chini. Ayubu 1:20, Ayubu alipotokea alikuwa akiabudu akatia uso wake chini. Nehemia 8:4-6, Nehemia alipotokea alikuwa anatia uso wake chini. Alipotokea Nabii Daudi Nyakati wa Pili 29:28-30, aliabudu na watu wake wakatia uso wao wapi? Chini. Baada ya Nabii Daudi akatokea mtoto wake Nabii Suleimani Nyakati wa Pili 7:1-3, yeye na watu wake wakaabudu wakatia vichwa vyao chini. Alipotokea Danieli 8:14, 16-18, Danieli alikuwa akiabudu anatia uso wake chini. Ezekieli 9:8, Ezekieli alikuwa akiabudu akitia kichwa chini. Elia, Waamuzi, Wafalme wa Kwanza 18:42, alikuwa akiabudu anatia uso wake chini. Nyakati wa Pili 20:18, alikuwa akiabudu Yehoshafati akitia uso wake chini. Alipotokea Bwana Yesu ilikuwaje? Mathayo 26:39, Yesu naye aliabudu akatia uso wake chini. Ya Kifaransa inasema Allahu Akbar, il se jeta. Katika Biblia ya Kifaransa inasema il se jeta sa face contre terre, akaangusha uso wake mpaka chini, akaomba akasema, e baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Anasema hayo maneno na kichwa chake kiko wapi? Chini. Wanafunzi wake walipoona, hii kumbe ndio ibada iliyokuwa sahihi ya kutia uso chini, nao wakafanyaje? 17:6 Mathayo, nao wakatia uso wao chini katika kumwabudu Mungu. Malaika juu mbinguni, ibada yao ni ibada gani? Ufunuo wa Yohana 11:16-17, takbir, nao walikuwa wakiabudu wanatia uso wao chini. Sasa tangu Ibrahimu mpaka kwenda kwa manabii, kila nabii anatokea mwingine kuja, ibada yao ni chini. Kila nabii anakuja, ibada yake ni kichwa chini, mpaka alipofika Yesu, mpaka wanafunzi, mpaka malaika wote mbinguni, ibada yao ni hii, wanaabudu wanatia uso wao chini. Sasa pastere, nataka unifahamishe ili na mimi mnibatize kwenye maji pale. Ulisema Waislamu wanaabudu ibilisi kwa kule kutia vichwa vyao wapi? Chini. Kumbe ibada hiyo ndio ibada waliokuwa wanafanya manabii wote, mpaka Bwana Yesu, mpaka wanafunzi wa Yesu, mpaka malaika juu mbinguni, wakiabudu wanatia uso chini. Je, walikuwa wanamwabudu ibilisi? Ngoma na mkwasa. Kabla majibu haijatoka, mama akachukua kauli akasema, jamani subirini kwanza mapasta, mimi nataka mnisaidie, anachokisema huyu bwana Kesede ni kweli kimeandikwa? Hapo kwa hapo mapasta wakasema hivi, wakasema he, ndio imeandikwa. Tatizo tu la bwana Kesede, yeye anataka tulazimishe sisi tuabudu kwa nguvu. Takbir. Mimi nikasema si ya lazimisha.
Lakini mama anawauliza, hiki ninachokisema kinaandikwa? Mwamjibu tu kwamba ndio au hapana. Pastor Haruna akasema ndio kimeandikwa. Mama akachukua kauli, sasa mbona mwe mnitwambia kusujudu kichwa chini ni kuabudu ibilisi? Na kama hiki anachokisema kesede kinaandikwa, itakuwaje hawa manabii nao wao wanaabudu ibilisi? Pastor akasema tatizo ni nini? Ndiyo inaandikwa, lakini hao manabii kama walikuwa wanaabudu kichwa chini, haikukua lazima, ilikuwa ni hiari. Nikamwambia stop, acha tumuulize Bwana Yesu. 4:8 Luka, Yesu anasema imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako. Nikamwambia Watanzania wanafahamu Kiswahili zaidi yetu sisi wa Kongo. Lugha hii anayoitumia Yesu, msujudie, kwa sababu inaandikwa, ni lugha ya hiari au ni lugha ya lazima? Pasta akasema ndiyo ni ya lazima, lakini sasa mtu kama asujudu kuna tatizo gani? Nikamwambia acha tumuulize Mungu. 86:9-10 Zaburi inasema hivi, pembe nne za ulimwengu, watu wote wa ulimwengu mzima, pembe nne watakuwa wanakusanyika fasi moja, wote mashariki wanakuja, kaskazini wanakuja, magharibi wanakuja, kusini wanakuja, wakifika mahala pamoja watatia vichwa vyao chini katika kumsujudia Mwenyezi Mungu. Na watakapotia kichwa chini watatamka, watasema Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, Mungu mkubwa. Takbir. Nikamuuliza kitendo hiki ni ibada gani? Haruna akasema bo hiyo tunaijua, ni kama hija hija hivi. Alafu ukiteremka inasema wasiofanya hivyo basi hao watapata adhabu kwa Mungu. Pale pale ule pasta akasema hiyo ni agano la kale. Hiyo ni agano la kale, lakini Yesu alipokuja hakufundisha hivyo. Nikamwambia acha tumuulize Yesu. 15:4 Ufunuo wa Yohana. Yesu anasema pembe nne ya ulimwengu watakuwa wanakusanyika fasi moja, wakikusanyika fasi moja watamsujudia Mwenyezi Mungu vichwa chini, na hapo watakuwa wanatekeleza haki ya Mungu. Huu ni Yesu. Nilipomaliza tu pasta akauliza akasema hiyo tumeelewa, lakini sasa kama kweli sisi tunasema mnaabudu mizimu, mnaabudu mashetani, ushahidi ni mwingi, sio hiyo tu kusujudu. Kusujudu kweli bimeandikwa, lakini mbona tatizo mliokuwa nayo, mtu Muislamu akifa badala ya kwenda kumzika mnamuosha ili aweje? Ni uchafu. Mtu akifa sinakuwa ni uchafu, kwa nini mumuoshe kama haiko kuabudu mashetani? Nikamwambia sent, acha tuulize Biblia. 9:36-41 Matendo ya Mitume, mama mcha Mungu alipokufa wakamweka horofani kabla ya kwenda kumzika, wakamuosha. Nikamwambia hapa Bwana Mtume bado hajafika, lakini tayari katika imani ya kabla ya Mtume Muhammadi, maiti kabla haujamzika walikuwa wanamuosha. Kwa kule kumuosha, alipokuja Mtume Muhammad ikawa dini hiyo, itikadi hiyo ndio aliyokuja kutufundisha, na mpaka sasa Waislamu wanaosha maiti kabla ya kwenda kumuosha. Hapo kwa hapo mwingine akasema kwa nini mnaweka ndevu? Nikamwambia acha tuulize Biblia. Walawi 19:27. Mungu anasema acheni ndevu zenu zikue. Ndio maana Mtume aliwaambia watu fuateni mila yangu na muweke ndevu. Ndio maana Uislamu anaweka ndevu. Takbir. Hapo mwingine akauliza akasema kwa nini msali mara tano kwa siku? Nikamwambia acha tuulize Biblia. Alfajiri Marko 1:35. Dhuhuri Matendo 10:9. La asiri Matendo 3:1. Magharibi Mathayo 14:23. La ishai Mathayo 14:23 na Luka 6:12. Takbir. Mmoja akasilimu. Baada ya kusilimu mama naye akasilimu na watoto wake wakasilimu. Baada ya wiki moja naandaa muhadhara mkubwa ili tumtangaze huyu aliyekuwa mslimu, na kuja kusikia askari anakuja kunikamata. Tip, wewe ndio kesede? Kasema ndio mimi huyo. Ah, nifuate. Sasa nikufuate wapi na mimi niko na safari zangu za kuandaa mambo yangu ya dini? Basi wazee wakasema bana mfuate, ukishaona mtu kama huyu tayari serikali hiyo. Haya bana, nikamfuata. Anaenda hivi na mimi nakwenda. Anaenda hivi na mimi nakwenda. Mpaka tukafika kwenye mahakama. Nikamkuta kuna mtu yuko anasamba. Kusamba siji nyinyi mtaelewaje. Yaani iko na ojiwa. Wakamuuliza, uliyetwambia ndiye huyu? Ndio kesede huyu au labda tumekosea? Tumtafute kesede mwenyewe. Alipontizama akasema, "Ah, huu ndio kesede huyu." Anafanyaga nini kosa yake?
akasema huyu ndo mwenye anafundisha tauhidi. Wakamuuliza, serikali haijui nini tauhidi, tuambie wewe tauhidi ni kitu gani? Akasema tauhidi maana yake kuwalazimisha Wakristo kwa nguvu watoke katika Ukristo na kuingia katika Uislamu kwa nguvu, kisha kuwafundisha teknika ya kuua mtu afe kwa haraka. Inna lillahi. Alipomaliza tu nikachukuliwa, nikatolewa viato, nikatolewa saa, nikachukuliwa simu, nikapelekwa mpaka ndani. Miaka mine mimi niko jela. Kwa wivu ya watu kusilimu nikafungwa miaka mine bila kuojiwa. Miaka mine niko jela. Mabwana, hakuna kitu muhimu kama kuutangaza Uislamu. Na wallahi wabillahi, nusra ya Mungu utaipata kama umejitolea kuutangaza Uislamu. Huu mazinge mnamuona hapa leo, mnamuona kama mnayemzoea, lakini thamani yake ni kubwa katika jamii ya Kiislamu. Mpaka anaanza kazi ya dawa mazinge, si tuko bado wadogo, tunamsikia sikia jina mazinge, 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 hatuyamuonaka. Lakini nashangaa na kuja Tanzania na mkuta huyu na miaka yake yuko tu, huyo hajaacha. Wallahi huyu anatakiwa aungwe mkono kwa hali yote. Na huyu si mtu wa kumwacha hivi umazinge. Ni mtu anatakiwa aungwe mkono kwa sababu kazi anayoifanya bado anaendelea kuifanya. Kuna wakimo chake waishagaacha huyu, waishagaacha kutangaza Uislamu. Wako mpaka leo. Leo kama iko natangaza Uislamu, thamani yake ni kubwa, na mumunge mkono katika njia zote. Pamoja na kuwa mnamuona mko naye, mnaika naye. Hivi kwetu Kongo wanamhitaji. Watu Kongo akisi mazinge atakuja, dunia nzima sijui tutaiweka wapi. Hawajamuona, lakini jina lake kubwa. Kaka, Allah kuzidishie kila la kheri, na iwe sababu ya Mungu kukuingiza peponi, na Mungu akusamee madhambi yako na kutengenezee familia yako. Ndugu zangu watukufu wa Islam, namalizia kusema hivi, likulli shay'in tariqun wa tariqul jannati ilmu. Kila kitu kiko na njia yake. Na njia ya mtu kuongokewa pepo, aridhiwe na Allah, apendwe na Allah, ni mtu kusoma dini ya Kiislamu, ni kuupeleka Uislamu. Wallahi tusiposoma dini yetu, wallahi watoto wetu tutawaua, watoto wetu tutawangamiza, tutapoteza jamii. Wangapi wako na ritadi kwa sababu ya kukosa kujua dini yao? Wangapi? Tuungane Uislamu, tumtangaze Bwana Mtume Muhammad. Mimi nina mada zaidi ya mamada ambazo natupendelea niweze kuzungumza. Insha Allah, siku nikibahatika tena, kaka mazinga nilete hapa, muniachie fursa nitoe mada zangu. Hakuna mtume, hakuna nabii aliyekuwa juu ya Bwana Mtume Muhammad. Hakuna kibiblia, kiQur'an. Hakuna. Yesu ni nabii mdogo sana kwa Bwana Mtume maradufu, kwa ushahidi wa Biblia, tena kwa kinywa cha Yesu. Mtuandalie kazi ya mihadhara. Mihadhara hapa imekufa Tanzania. Inabakilia mihadhara ya dawa. Watu wanafanya mihadhara ya dua, ndio inabakilia. Lakini mihadhara ya kumtangaza Bwana Mtume kama ndiye mtume wa haki imefifia. Na Waislamu mnayoona ya kawaida, huko inafifia. Ndugu zetu wako wanatangaza kumchafua Bwana Mtume Muhammad. Lakini tukisimama wima, tumtangaze Bwana Mtume Muhammad, tutapata baraka, tutapata baraka. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbitu aqdamakum. Mungu anasema ikiwa mtanusuru mimi, na mimi nitawanusuruni na kuithibitisha miguu yenu. Maulama wamefafanua hapo ufafanuzi ulio mkubwa sana. Hapo kuna mambo mane, lakini mawili ya katikati inaonesha kuna nusura ya Allah ambayo Mungu anakuandalia. Lakini shurti ya kupata hiyo nusura ya Allah, kwanza nusuru dini yake. Ukinusuru dini yake, Allah atakupa nusura. Mbona hatunusuru wakati tunaringa kunusuru? Nusura ya Allah tutaipata. Kwa hiyo mengi ya kuzungumza yapo, insha Allah tuko pamoja. Nikibahatika kuletwa tena hapa na kaka yangu mazinge, insha Allah inawezekana nikaongea mengi insha Allah, kwa sababu tuko pamoja, tunafata mguu wake, tunafata nyayo yake. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah, wallahi huyu kijana na vitu maki zizi vuwaza na toka zile mfululizo mfululizo. Abbas, mimi hata nikiondoka leo sio kwenda Uingereza, akhera. Vijana hao, vijana hao, natisha hao. Fanya mchezo wewe. Huyo anaitwa Kisede. Fanya mchezo wewe. Haki ya Mungu, Abasi,
Na kwa pia mimi niko katika nyumba ya Allah ushahidi. Hakuna Mkristo yoyote nchi Kongo, Uganda, Kenya anaweza kupambana na sisi akafaulu. Hayupo. Nyie tembeeni, nyie fanyeni biashara, mkiambiwa toeni kama vile mnatoa. Nyinyi amwende kuleta kusabiri mikoani, amwezi. Kuna makafiri ukimkuta na mtukana mtume utakimbia we. Lakini sisi tunamwacheni amalize kwanza. Anatukana, akimaliza mtu anapewa cheo kumtukana mtume. Lakini ukiminya baadaye anakubali, anashahidia, anasema niko na mtukana mtume, sijui kama nitasamehewa. Tunamwambia umesamehewa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Rahufu Rahim, yeye anawasamehe waja wake. Mimi nikisema kama kuna tokea mtu Dar es Salaam hii anawakusanya mitume wote hao, sijui Mwakalinga, Mwakipimpiti, Mwakipesire, sijui Mwamposa, sijui nani. Allahu Akbar. Kwanza na wahoji kuhusu utume wao, wameupataje? Tunaanzia kwenye utume, aliyekupeni mtume nani? Tunaanza kuhoji kidogo, kama tulivyokwenda kumhoji ule mtume wa Mkulanga na Kishki. Kalala mzee na njaa zake, kaota siku hiyo anaambia nimemuota Jibrili anakuja akaniita ya Abdallah. Nikaitikia Rabeka. Akasema kuanzia leo wewe mtume. Kaambia wewe mzee njaa itakuwa. Wenzio ndio utume wanapewa hivyo. Wewe njaa itakuwa. Kalime viazi. Eti Abdallah eti mtume. Eti tuache kuelekea Maka, tuelekee Mkulanga. Si njaa hizi njaa hizi hivi. Halafu huyu mtu akienda kuchoma eti watu wanasikitika, hii huu anautafuta moto wa bila sababu. Kaambia wewe mzee njaa, punguza njaa. Yani kuna watu njaa wanaitoa tumboni wanaipeleka kichwani. Tumombe Allah tunusuru. Shabas, wallahi kwanza tunashukuru wewe katibu wa msikiti, imam, kutupa msikiti wako. Wallahi, wallahi Mwenyezi Mungu atakulipeni. Tumeyafikisha haya na Mwenyezi Mungu ni shahidi na hawa taifanyia kazi. Tunaomba dua kutoka kwako kwa sababu mashallah wewe unajua wapo umetoka, na Mwenyezi Mungu awe pamoja. Kabla ya Shabasi kuomba dua, tusome Bismillahi 21.